Najua wakati ile ya kupigania uhuru wa Kuria na Wajaluo na Wakisii waliungana pamoja kupigana na wakati wa uhuru, na wote walikuwa ndani ya KANU, ndio sababu wakabaki hapa mkoa wa Nyanza. Wale ambao walikuwa na KADU kama Western ya Uparanya wakapewa region yao. Wakipsigis wakatolewa wakapelekwa Bonde la Ufa kwa sababu ya KADU na KANU. Tata, lakini Wakura walisimama imara. Hapa mimi nakumbuka sana mzee Maisori Itumbo alikuwa pamoja na fanya na Jaramogi. Ndio sababu mzee Maisori Itumbo akawa mbunge wa kwanza wa Kuria constituency wakati ile. Hiyo ilikuwa ni umoja mzuri zaidi, bali unganisha watu wetu. Sasa leo nimekuja manake, kama wewe unataka kutibu ugonjwa mpaka upime ujue hii kiini ya ugonjwa ni nini. Daktari hawezi kutibu kama hajajua ni kitu gani na kudhuru.